diamond, diamond platinum. Diamond platinum kaka. Yani siamini mpaka sasa hivi. Ndio hizi hapa ni. Abdul Aziz. Kimo na kisha. Fungua, fungua bro. Fancy, this bro. You already know. We out here. Yeah, I'm a brother. You already know. Somali Simba. Goodbye. Shukrani Simba Dangote. Mambo vipi, karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel. Kama kawaida, this will plug with every trending story. Sasa hivi tuko Octoberfest na tumekutana na shabiki sugu wa Diamond Platinumz. Vipi bro? Niko poa mwanangu. Mbona machozi hivyo? Miaka kumi, tangu nikiwa mdogo nilikuwa namsikiza Diamond. Nikilala nalala na wimbo wa Diamond. Nikiamka naamka na wimbo wa Diamond. Yaani mimi ilikuwa yani ni tamaa yangu nifike kwa Diamond leo. Kwa mapenzi nilionalo na Diamond, nimeibiwa simu, nimeibiwa ni, lakini Allah Mungu wangu alhamdulillah. Nashukuru Diamond akaniita kwenye gari. It's been a pleasure. I'm very humble, akanambia ndugu nakujua. Unataka nini? Nikamwambia sitaki hela, sitaki lolote. Video moja tu inanitosha. Hiyo inanitosha kunionyesha kwamba Mwenyezi Mungu ananipenda na kwamba Diamond amenikubali. Na sitochoka kumsupport Diamond. Yaani umesema ilikuwa ni ndoto yako kukutana na Mondi leo? Ilikuwa ni ndoto yangu. Tulikutana mwaka 2018 akanisainia kwenye t-shirt yangu. Lakini leo kwa juhudi tena nikafika. Na Diamond akaniita kwa heshima, akanipa muda niweze kuchukua video na yeye. Lakini najua kesho siku ya usoni tutafanya kazi kubwa pamoja. Na Diamond atabaki kuwa my idol. He's my role model and I will die for Diamond and I will take bullet for Diamond Platinum. Shibudi chibude. Zombie, haujui. Kima la masimba la madangoti. Wewe zombie, haujui. Ina maana wewe pia ni msanii sio? Mimi ni msanii lakini Diamond akiwa hapo mimi si msanii tena. Mpaka Diamond yakufe, hiyo siku ndio nitakuwa msanii. Lakini ilimradi Diamond yuko hai, mimi nitabaki kumshabikia Diamond. Na hakuna msanii katika Afrika anaweza mfikia Diamond. Labda ukikaribia karibia, msela wangu sitamsahau. Boso Khan, nakupenda. Nikuite nani? Majina yote nishamaliza. Naam, Wasafi for life. Nimefuatilia kidogo, inasemekana kwamba umetravel all the way from Mombasa kule Malindi kufika hapa. Nimefika hapo kwa sababu ya Diamond Platinumz. Niliswali sala ya Isha, nikaambia Mwenyezi Mungu nilipokuwa kwenye sujudu. Ewe Mungu wangu, tafadhali nipe tu chance moja nikutane na Diamond. Lakini Mwenyezi Mungu akanipa mtihani kwa kuibiwa vitu vingi. Lakini nashukuru kwa kukutana na Diamond. Alhamdulillah, ni ndoto yangu na imetimia. Alhamdulillah. Unahisi vipi? Unahisi vipi wewe? Hadi yani, mchezo anakutoka tu. Yaani leo mtoa roho akinikujia, sina wasiwasi sababu ndoto yangu ishatimia. Walionidharau, basi leo ndo mtaniheshimu. Hebu tuambie jina ni nani tafadhali? Mimi kwa majina naitwa Papa Khan. Na support WCB, Wasafi for life. Yani mi ukikata damu yangu unaona WCB, Wasafi. Na, kuna mashabiki wanataka tu kusikia sauti yako nyororo, maybe wapatie tu akapela hivyo waweze kukusikia pia. Ngoma yangu ama ngoma ya Diamond? Yoyote tu. Haya, nitapiga moja yangu nusu, alafu nusu ya Diamond. Haya, yangu ni mahaba ni pambo la moyo, alhub sitara ya roho. Haya, kwa Diamond. Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kumsahau najaribu, ila namkumbuka sana. Ai nyota, nyota ndo tatizo langu. Ai nyota, nyota ndo shida yangu. Ai nyota, mpaka nalia peke yangu. Kakangu, patia mashabiki ujumbe tukimalizia basi. Mwanangu, dada au kaka, usiwahi kufa moyo. Mweke Mungu mbele. Lolote litakulupata. Fikia ndoto yako. Amini kwamba utafika na kweli utafika. This goes to Diamond and WCB for life. Inshallah mimi nahama Kenya. Staki Kenya tena. Mimi ni mbongo. Napenda Kiswahili. Nalala na Kiswahili. Nakunywa Kiswahili. Chambilecho wahenga hayawi hayawi huwa. Asante.
Asante, asante bro, shukran. Run, run, run.